msikilizaji, katika awamu ya tatu, uchambuzi wa magazeti na swala nyeti. Katika awamu hilo hii msikilizaji, tunajua kuna maswala mengi sana, pengine uko mtoto, uko na mtoto nyumbani, amekuwa amehitimu katika chuo kikuu, amesoma katika taasisi ya juu ya elimu, amemaliza mafunzo yake, amekuwa akitabika sana, amekuwa kila wakati akitafuta namna ya kuweza kushiriki katika ajira mbalimbali ambazo zinatolewa katika taasisi za serikali, na amekuwa akifanya hivyo bila mafanikio. Kwa hivyo leo hii msikilizaji, tunazungumza na kamishna katika tume ya huduma kwa umma, ambao moja ya kazi zake ni kuhusiana na masuala ya kuajiri wafanyikazi katika sekta za umma. Tunazungumza naye ambassador Salma Ahmed. Kwa hivyo msikilizaji, utapata kunufaika pakubwa na pia kuelimika na mengi tu asubuhi ya leo. Na pia usisahau, utakuwa tunaangazia kuhusiana na wanawake katika sekta za umma. Kwa hivyo utaweza kupata kuelimika mapana na marefu. Ambassador Salma, asalamu alaikum na karibu katika studio. Asante. Asante sana. Msikilizaji, kumbuka pia unaweza kujumuika nasi kupitia laini zetu za simu 0706591362 au 0737699548. Labda kwanza kabisa, ambasada Salma, tuambie kuhusiana na taasisi hii ya tume ya huduma kwa umma, inahusiana na nini hasa? Nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa na kupata fursa pia ya kuhamasisha Wakenya kwa taasisi hii yetu ambayo inaitwa Tume ya Utumishi wa Umma. Na tume hii kwa kweli ilibuniwa kupitia katiba mpya yetu, ile ya mwaka 2010. Na tume hii ni tume ambayo ni ya zamani sana. Yaani ilikuwa ina exist tangu mwaka 1954. Okay. Kwa hivyo ni tume ya zamani sana, na ni tume ambayo ndio bora zaidi tuseme, kwa sababu inaingiliana na ile utendakazi na wafanyikazi wa serikali. Kwa hivyo tunaangalia mambo yote kuhusika yanayohusiana na huduma za wananchi, kuanzia upande wa yani kumanage ile human resource capital yetu, kuangalia mambo ya training, mambo ya promotion na kila kitu. Lakini kwa kifupi, kile kifungu cha katiba ambacho imebuni tume hii ni ile ya nambari 233 katika katiba yetu. Na kwenye tume hii kwa hivyo tuko na afisa mkuu ambaye ndio katibu, alafu tuna mwenyekiti, tuna naibu mwenyekiti, alafu tuna makamishna saba. Okay. Asante. Umesema kwamba ni tume ambayo imekuwepo muda mrefu sana, na mbona watu wameanza kuisikia juzi na jana hii tume? Labda ilikuwa inafanya nini hapo kitambo na sasa inafanya nini tofauti? Walikuwa wanafanya kazi tu vile vile, yani kuangalia masuala ya mambo ya human resource. Lakini nafikiri hii katiba mpya pia ilihisi kuwa labda kuna mambo fulani ambayo yalikuwa baadhi yanaleta changamoto katika utumishi wa umma. Kwa hivyo wakaona kurekebisha, bora walete sasa tume hii kama upya, na wapawe maadili mapya, ili waweze sasa kurekebisha zile changamoto. Na ukiangalia utakuta kuwa majukumu ya tume hii ile vile ilivyobuniwa upya sasa, utakuta sasa manake mamlaka yake yameongezeka, yanaenda zaidi ya kuandika watu tu kazi. Unafahamu, tumepewa pia yani maadili fulani na kanuni fulani ambazo lazima tuzipe msingi bora. Kama gani labda? Yani tuangalie jukumu la kwanza. Jukumu la kwanza muhimu ni kuwa tume hii ya utumishi wa umma ina uwezo na nguvu wa kikatiba kubuni na kuvunjilia mbali ofisi za utumishi wa umma. Okay. Hiyo ni moja. Ukiangalia pia sisi tuko na uwezo wa kuchagua wataalamu kuhudumu au kushikilia kwa muda afisi katika idara fulani au wizara fulani. Lakini muhimu zaidi na ambayo imeleta ile mageuzi
kabisa na kuliko vile tulivyokuwa zamani, ni kuwa sasa tunawajibika kwa katiba hii mpya kutathmini na kuripoti kwa rais na bunge kiwango ambacho thamani na kanuni za utumishi wa umma zimezingatiwa na kushughulikiwa. Hizi ni kanuni gani tunazongea? Kanuni hizi ni zile za kuhakikisha kuwa tunawapatia watu wote nafasi ya kuajiriwa na katika ngazi za kuhudumia wananchi, hilo ni moja. Maanake zamani ulikuwa unakuta wanawake walikuwa hapati nafasi kama wanaume vile kupata nafasi, yani kushika vyeo pia vile vya juu, wacha taa vile vya chini. Maanake tuliona pia katika hii service yetu wanawake walikuwa ni kidogo ukilinganisha na wale watu wa jinsia ya kiume ya. Kwa hivyo hilo ni moja. Alafu pia vile vile tuko na jukumu la kuhakikisha matumizi bora ya rasilimali. Unajua pia kulikuwa kuna ufijaliwa mali zamani. Ilikuwa watu wakizungumza kama hivyo. Lakini sasa tuko na sheria za kufuata vipi tutatumia hizi rasilimali. Na si rasilimali tu hizi ya pesa kifedha, lakini pia ile rasilimali ya watu, yani human resource capital. Alafu pia vile vile tunatakana kutoa huduma kwa njia ya haki, kwa njia ya usawa na bila ya mapendeleo kwa wananchi. Kwa wananchi wote. Okay. Pia unakuta katika thamani hizi na kanuni inabidi sasa tuwajibike. Jambo hilo pia kidogo lilikuwa kuna tashwishi zamani. Maana zamani unaweza kukuta saa nyingine wafanyikazi wa serikali wanaenda kazini alafu wanatoka wanapotea mchana mzima, wanaenda jioni tu kuchukua koti lao alafu wanaenda nyumbani. Kwa hivyo siku hizi hiyo hakuna tena. Inabidi wawajibike. Wajue kuwa wako pale kuhudumia wananchi. Ushafahamu? Yeah. Alafu vile vile pia ile kitu inaitwa public participation. Public participation yani ni nini? Ni kujumuisha wananchi katika ubunifu wa sera. Okay. Zile sera ambazo zinawaathiri wao wenyewe. Kwa hivyo lazima kuwe na public participation, na hii inatakana iweko katika serikali kuu na vile vile katika mashinani huko. Okay. Hiyo pia ni nyingine, hilo ni muhimu kwa sababu unajua ukijumuisha wananchi katika mambo na shughuli ambazo zinawaathiri wao wenyewe, unajua ni muhimu kwa sababu wanakuwa na ile support, kimombo wanaita buy-in. Ile inawafanya, manake wanakuwa na motisha zaidi ya kutenda lile jambo. Kwa hivyo public participation ni muhimu. Pia kitu kingine, tumeshurutishwa na kanuni zetu sasa hizi kukuza uwazi katika mambo yetu tunayoyafanya, haswa katika kutoa habari. Okay. Na zamani pia ulikuwa unakuta si sana kuweza kupata habari kutoka serikalini. Lakini sasa wananchi wako na haki hiyo. Okay. Alafu tena kuna ile inaitwa fursa ya usawa, yani equal opportunity. Hii ni si akina mama tu peke yao, lakini pia inawahusu wale walemavu. Inawahusu kina mama na wale pia makabila mbalimbali ambayo yalikuwa yanahisi yametengwa. Okay. Pia wao manake wana wako katika nafasi sasa ya kupawa hiyo fursa ya usawa. Na tunaona hapo pia kuna mabadiliko mengi. Manake sasa unakuta watoto wengi wamesoma katika nchi nzima hapa. Kwa hivyo unakuta watoto wa Turkana kule, West Pokot, hata tuko na watu wale makabila la Rendile wako hapo pia kwenye service na tunawatafuta haswa kuandika kazi. Okay. Manake waki apply tunawapatia ile kipo mbele ile affirmative action. Kwa sababu wanatoka kwenye marginalized community. Kwa sababu watoka marginalized community na pia wana merit, si kwa sababu tu tunawasaidia kwa sababu wanatoka hiyo kwenye communities hizo, hapana. Lazima pia kuwe na ile merit. Manake merit unajua, that's why tunafanya interviews. Bila merit unakuwa pia hukualify. Lakini tumejaribu sana na ningependa wa Kenya wajue kuwa kwa kweli tume hii yetu imefaulu kuleta ile usawa na diversity. Ile National Face of Kenya utaipata katika zile usaili ama interview zote ambazo tunazifanya sisi. Lakini balozi Salma, kuhusiana na swala hilo la kuleta yule usawa na lakini watu Kenya wengi wamekuwa kifuatilia sana mahojiano ya kuhusu kazi kutokana katika mashirika mbalimbali ya serikali,
lakini wakiangalia wanasema kwamba kuna lemea sana katika baadhi ya jamii za humu nchini Kenya. Manake mara nyingi wakienda kukifanya mahojiano na angalia tu majina huko nyuma yanakwenda namna gani, vipi tume hii imeweza kuweza kufanya jambo gani ili kusudi kuondoa hiyo dhana ama kuondoa hiyo picha ya kwamba kuna upendeleo katika kazi za serikali. Kwa sababu utaona mashirika mengine yamejaa watu tu kutoka eneo moja, na tume inasema inasaidia sana kuhakikisha kwamba inachanganya kwa merit. Hilo ni swala zuri hilo, na ni swala ambazo la swala lazima liangaziwe. Na mimi ningependa kusema fundi kwa labda jambo kama hilo leza kuwa labda lilikuweko hapo mbeleni kabla sisi kushika usukani katika tume hii. Maanake sisi tume hii tumechukua usukani hivi miaka miwili tu iliyopita. Unafahamu? Okay. Na hapo mbeleni pia nataka tuelewe kuwa katika jamii nyingi si sana kuona kwa watoto walikuwa wanaenda shule wakati ule. Kwa hivyo pia ilikuwa ni changamoto ya elimu. Maanake kule jamii ambazo zinaishi mbali kuturukana Pokot ni hivi karibuni, let's say labda katika hii miaka 10 iliyopita ndio unakuta watu sasa wamekuwa naenda shule. Na zile satellite colleges ambazo ziko kila pahali sasa kwenye nchi. Lakini zamani hata kujue kule tulikuwa tunakotoka ilikuwa ni university moja tu, ile University of Nairobi. Kwa hivyo na ilikuwa kila mtu anapigania kuingia hapo. Kwa hivyo wengi walikuwa hawapati fursa ya kwenda kusoma. Kwa hivyo na wakati ule ile yani public service yetu, utumishi wa umma ulikuwa already uko pale. Wananchi lazima watumikiwe, wa wahudumiwe. Kwa hivyo serikali yoyote itatukua wale waloko karibu, sio? Yaani ni kawaida hiyo. Huwezi kwenda kutafuta mtu ambaye hana zile shahada na qualifications. Kwa hivyo mimi naona hakuna kitu kimeharibika hapo. Kwa sababu sasa tuko na hizo nilizokutajia sasa hivi, ile inaitwa diversity policy tuko nayo. Na tunajitahidi sana kuhakikisha kuwa inatekelezwa. Na pia sisi wenyewe wakati tunafanya zile interviews binafsi tunajaribu yani kujua zaidi hali ya yule kijana, hata yule anayetoka mbali, tuone vipi tuweza kumsaidia. Kwa hivyo affirmative action pia tunafanya. Na hapo ndo kunakuja pia tena kando na hayo kwamba kuna watu wengi kutoka jamii moja na nini. Umezungumza zaidi kuhusiana na kina dada zetu. Na pia tuangalie kuhusiana na vijana, nafasi yao iko namna gani katika huduma hizi ambazo mnatoa kuhusiana na kuajiri katika mashirika ya serikali. Watu wasema jamani mashirika ya wazee haya. Sasa unajua wazee fundi, wazee pia wako na haki yao. Unafahamu? Na wazee ambao wako pale pia walikuwa vijana miaka fulani iliyopita. Kwa hivyo walianza pahali. Na unajua hii service yetu ni service ambayo mara nyingi yule anayeandikwa kazi pale si mkataba mfupi, inakuwa ni permanent na pensionable. Kwa hivyo unakuta mara nyingi kuwa yule mzee amepata uzoefu wa kazi kwa miaka mingi. Na ukiangalia kwa umri, sisi huku Kenya watu wanastaafu wakifika miaka 60. Unafahamu? Kwa hivyo wale vijana wasione kuwa wazee ndio wameshika kazi zote hizo. Hapana. Huyu mzee pia vile vile ndio atakayemfunza yule kijana akija kazini pale. Na huyu mzee ndio mwenye institutional memory pia. Unafahamu? Kwa hivyo katiba pia inatushurutisha tusibague mtu yoyote kwa msingi wa umri ama jinsia ama ulemavu. Mshafahamu? Kwa hivyo yule mzee pia yuko na haki yake. Na hivi juzi ningependa kusema pia kujulisha wasikilizaji, unajua sisi tulipoingia juzi kitu cha kwanza tulifanya ilikuwa ni ile kitu inaitwa succession management and planning. Ile unajua tulipoikagua tuliona kuwa kuna watu wafanyikazi wengi wa serikali ambao walikuwa wamesota kwenye job group moja hapo karibu miaka 15, miaka 20, wengine hata miaka 25. Na unajua hiyo si kawaida. Huwezi kuweka mtu mfanyikazi akakaa miaka yote namna hiyo kwenye position moja na alafu unamtarajia kuwa ataweza kutenda kazi bora. Haiwezekani. Kwa hivyo kitu cha kwanza tulichofanya ilikuwa sasa ni kuwapandisha wote juu. Okay.
unafahamu. Na kwa kuwapandisha juu kulimaanisha nini? Nafasi nyingi zilifunguka chini. Kwa hivyo Wakenya wataka wajue katika yani shughuli hiyo tuloifanya nafasi karibu 10,000 ama 10,011 tumechukua vijana ambao hao ulikuwa unasema sasa hivi kutoka university. Kwa sababu hao wazee sasa tumewapandisha juu na kwa kupandisha juu imefungua nafasi chini na tumeweka vijana. Na wale vijana pia usisahau kesho kutwa hata watakuwa na wazee. Watapandishwa vyeo. Watapandishwa kwa sababu wale wazee wataenda nyumbani. Wakifika miaka 50 wanakwenda nyumbani. Sasa tukija hapo hapo ambassador Salma, kuna watu ambao wanasikia sasa hivi na wanajiuliza maswali mingi sana. Hii huduma hasa ya kuweza kutafuta ajira kupitia Public Service Commission ili kuenda kujiunga na mashirika mbalimbali ya serikali, wanapataje? Wanaweza kuaccess vipi huduma hii? Wajua dalila hizi positions za tume yetu kawaida sisi tunazeka mtandaoni. Okay. Kuna ile website yetu ile ya Public Service Commission website. Na utakuta katika mtandao huo yani utakuta watoto wengi siku hizi wanaifahamu. Na wanaingia hapo wanajisajili, wana apply na hakika ukiwauliza wengi wao watakwambia kuwa wameweza kupata kazi kutoka kwetu. Ushafahamu? Hiyo ni moja. Alafu pia kuna na ile program yetu ambayo tumeanzisha ambao ni ya wanagenzi, yani internship program. Okay. Wale tume hivi majuzi katika miaka 2 iliyopita tumechukua karibu 8,000. Okay. Watoto 8,000 ambao tunawapatia mwaka mmoja. Wanagenzi wanakuwa attached kwenye ministry ama hizi state corporations, wanafanya kazi kwa mwaka mmoja na wanalipwa kama 25,000 hivi kila mwezi, na wanapawa ile allowance ya night out ya kama 4,000 hivi, na wanapawa pia certificate wakimaliza. Ushafahamu? Na tukiwa tunafanya interviews kama wameapply, pia tunawapatia ile nafasi ya kwanza kuwachukua. Kwa sababu unajua ile mantiki yetu kuamua kuwachukua hawa kama intern ilikuwa ni kuwafunza kuwa watumishi bora. Manake hilo pia tuliona sisi kama tume, tuliona hilo ni jambo moja ambalo lilikuwa linaleta changamoto. Unajua sasa hawa vijana tunataka wawe ni vijana ambao wanakuwa wanajaribu kufikiria zile expectations za citizens ni muhimu sana. Tunataka watoto wao wafanyikazi ambao wako committed, ambao wanafanya mambo ya uadilifu, yani integrity, ambao pia mambo mengine hayo yalikuwa hayako zamani. Unafahamu? Kwa hivyo tunataka kuleta ile damu changa katika hii service yetu ili tuweze kubadilisha mambo. Okay. Na sisi unajua tumeamua kuchukua ile agenda inaitwa transformation agenda. Transformation agenda ni nini? Ilikuwa ni agenda ambayo tunataka kugeuza yale mambo yalikuwa kifanywa zamani na vile tunavyotaka sisi kwenda sasa. Kwa sababu unajua kila wakati unakuja na changamoto zake. Kwa hivyo iko sisi kama tume ambayo inasaidia serikali kuajiri watu. Ikiwa hatutojaribu kubadilisha fikra pia za wale watumishi wetu, then hatutaweza kufika pahali kama nchi. Kwa sababu sisi unajua tuna jukumu kubwa tume yetu ya kuhakikisha pia tunajenga ile ecosystem ama mazingira ambayo investment na business pia zita nawiri. Na hapo ndio ulikuwa unazungumzia kuhusu kwamba tume inahusika katika mambo ya training. Na kulingana na yale mabadiliko mambo siku hizi kidijitali, sijui katika kuwa train hawa ambao hawajafikia katika hali hizi za kidijitali ambao ni hawa wazee wetu na waheshimu sana, sijui mmeweza kusongeza katika mashirika mangapi kuhusiana na kutoa huduma hizi za trainings ili kusudi watu wafikie katika hali zilivyo kwa sasa? Hilo pia ni swali zuri fundi, kwa sababu unajua kidijitali sasa na teknolojia hatuwezi kuikimbia. Na nafikiri pia labda ungefurahi kujua kuwa wakati hii COVID ilipoanza hapa mwaka wa 2019, unajua tuliambiwa sote tukae nyumbani. Lakini sasa tukajiuliza sisi tukishakaa nyumbani,
hii kazi yote ambayo tuko nayo ambayo inatungoja haswa kuajiri, manake wizara zote zilikuwa zishatupatia watu ambao wanataka waajiriwe, na unajua hao lazima waajiriwe kabla ya mwaka kufungwa. Ushafahamu? So tukajiuliza tutakuja kufanya lini sasa. Na amini ama usiamini, ilibidi kila mtu nyumbani ajaribu kuangalia vipi tuweza kufanya hizi interviews ama usaili kwa kupitia njia ya mtandao. Kwa hivyo hata sisi ukituangalia kwenye tume ni watu wazima, lakini ilibidi tujifunze. Na meeting zetu zile zote pia tukawa tuzifanya kwa mtandao. Kwa hivyo leo ukiangalia katika serikali ya juu, na nafikiri hata mashinani nimeona, utakuta huduma nyingi sasa ziko katika mtandao. Ukitaka pasporti unakwenda kujisajili kwenye mtandao. Ukitaka kulipa land rates unalipa kwenye mtandao. Ukitaka birth certificate yako ama death certificate unaipata kutoka kwa registrar pale kwa mtandao. Unafahamu? Hata ndoa certificate yako unaweza kuipata pia kwa mtandao. Kwa hivyo nafikiri tumefaulu kama serikali yani kuintegrate teknolojia katika kazi zetu. Nafasi iko ya kubuni tena vitu vingine labda zaidi, lakini nafikiri tuko katika njia nzuri. Sasa ikifika wakati huo sasa kuintegrate vitu, kwa sababu hali zimebadilika, haya mashirika hayatakuwa affected kuhusiana na watu kupoteza kazi, hakutatokea nafasi tena, maana sasa kazi za watu watano zimeunganishwa kuletwa katika moja. Hilo pia ni swala zuri, lakini unajua sisi ni tume ambao pia tuko tunajaribu kila wakati kuwa ahead na kufikiria mbele. Na hii mambo ya technology na kujaribu kuleta teknolojia katika kazi zetu, in fact sisi tulijaribu kwenda mbele zaidi kuliko wizara nyingine. Na kwa nini tulifanya hivyo? Kwa sababu tulihisi kuwa kama hatutotukua hii teknolojia, tuiweke kama enabler. Yaani kama ya kutuwezesha sisi kupeana huduma kama vile tunazopeana wakati huu, tulijua kwa hatutofaulu. Kwa hivyo vile tulifanya, tulitukua hii hii teknolojia na digital, tukajaribu kuisambaza sasa katika service yote. Ushafahamu? Na sidhani kama watu watapoteza kazi, kwa sababu hivi juzi pia tulifanya ile inaitwa organization structures. Tulifanya review ya hizo organization structures, na hii organization structures tulipofanya, unajua pia kuna opportunities nyingine mpya ambazo zimejitokeza katika hizi wizara. Sasa unakuta tuseme kama department ya ICT, unakuta kuna mambo mengi sasa yanajitokeza, kuna robotics, kuna artificial intelligence, yani teknolojia nayo inazalisha mambo mapya. Na pia tulipoangalia hizi structures ama miundo ya wizara hizi fulani, tukaona pia kuwa in fact kile kitu ambacho tulifanya cha kwanza ilikuwa ni kuwapandisha vyeo, lakini wengi wao pia wameadapt na technology. Hakuna shida hiyo ya kuwa mtu anakuwa hawezi. Unafahamu? Maana yake ukienda ofisi za serikali kila mtu anatumia computer siku hizi. Unafahamu? Kwa hivyo sidhani kuwa tuko na changamoto. Changamoto tulionayo wakati huu ni kuwa mara nyingi unakuta maeneo ya mbali labda hayana mtandao, hayana network. Na nafikiri hiyo itakuwa ni kazi ya Safaricom, kwa sababu kuna haja ya kuweza kusambaza network, iwe manzo wale candidates wetu wanaweza kupata kitu kwa bei nafuu, zile bundles. Maana kesa nyingine wanakaa wanangoja kuconnect, na unakuta wakati huo hiyo credit mpaka inamalizika saa nyingine. Unafahamu? So inabidi sasa tufanye kama vile nchi za ngambo wanazofanya za Ulaya, mtandao yani uwe kila pahali. Na ikiwa itakuwa ni free ama bei nafuu ni bora zaidi, maanake itatuwezesha sisi pia kama serikali kusambaza hizi huduma zetu kwa haraka zaidi, sababu ulimwengu wote unaenda huko. Na hasa ukiangalia hili jangwa la COVID, hili yani ndio lilileta, ilikuja kama accelerator. Ikafanya hata wale walikuwa wamekusudia kufanya hii, kuchukua hii digitali polepole, hawakuweza kungoja tena. Ilibidi waharakishe kila kitu
wakifanya, ushafahamu? Kwa sababu hii COVID ilienda ikavuruga kila kila kitu. Okay. Ajira ikavuruga vile sisi tunavyofanya kazi. Ili vuruga pia mawasiliano. It disrupted everything. Okay. Na labda kidogo kabla kumpatia msikilizaji nafasi Ambassada Salma, tukiangalia kidogo kuhusiana na wanawake katika sekta za umma, nafikiri wewe ni miongoni mwa wale maambasada ama balozi wachache sana wanawake kutoka hapa Pwani. In fact right now nafikiri tuko na mabalozi wawili tu kutoka hapa Pwani. Kuna wewe ambao ulikuwa, na sasa tuna balozi mmoja kutoka kule Taita. Unawezaje kuhakikisha kwamba wanawake pia wanafikia nafasi kubwa ambazo mara nyingi zinatawaliwa na wanawake na wanaume? Tuangalie sekta kama security. Wengi ambao wanashikilia nafasi kubwa za uongozi katika sekta ya usalama ni wanaume. Sasa mnafanya nini kama wanawake, especially wewe ambao unakaa katika kiti kikubwa sana, kuhakikisha wanawake pia wanapata nafasi kubwa katika sekta ambazo zinasimamiwa na wanaume? Hilo pia ni swali zuri, na ni swali ambalo pia yani swala nyeti tuseme. Kwa sababu unajua pia wanaume saa nyingine ni hizi ni nafasi ambazo traditionally walikuwa hapo kuteuliwa na wao ndio viongozi, unafahamu? Lakini ukiangalia sasa utakuta kuwa tumepiga hatua nyingi. Kwa kweli hata wanawake kutoka Pwani tuko katika ngazi nyingi za serikali. Si mimi peke yangu, kuna wengi. Na ukiangalia pia upande wa wanaume, yes, wako na position, lakini nafikiri serikali hii ya sasa utakuta kuwa wanawake wamepewa kipo mbele. Ukiangalia waziri wa defense ni mwanamke. Waziri wa sports ni mwanamke. Ukiangalia waziri wa foreign affairs ni mwanamke. Hizo unajua ni wizara muhimu sana. Sisemi kuwa zile nyingine si muhimu. Lakini ukiangalia hizo ni wizara nzito. Kwa hivyo hata defense pia military wanawake wengi wako huko siku hizi. Na wamepewa vyeo. Kwa hivyo tukiangalia hili jambo lazima tuliweke katika ile picture yake sasa, yani context. Tumepiga hatua wanawake, na sasa wanawake hakuna kitu, hakuna yani professional yote ambao hawezi kuingia wakafanya. Na tukiangalia katika eneo la Pwani, labda nafasi kama hizi ni chache sana ambazo zinapawa wanawake, Ambassada Salma. Hata pia tukiangalia idadi ya PSCs ambao pia nafikiri mko na jukumu kubwa sana katika masuala ya kusaidia katika kuevaluate uteuzi wa PS kutoka hapa Pwani, ni wachache sana wanawake ambao wanapata nyadhifa kama hizo. Labda mnafanya nini kuhakikisha pia wao wamejumuisha katika nafasi kubwa kama hizi? Unajua hiyo pia haiathiri tu Pwani peke yake. Ukiangalia kama PSCs wako, lakini pia areas nyingine pia wamekuwa affected, si Pwani peke yake. Ushafahamu? Lakini unajua pia swala hilo sasa la uteuzi ni iko na process yake ya kufuatwa pia. Unafahamu eh? Na alafu pia parliament ndio wanaochagua pamoja na rais. Kwa hivyo hilo si tume ambao tunautagua watu hao, mabalozi na nini. Hiyo ni kitu ambacho kinafanywa katika ofisi nyingine. Lakini vile vile mimi naamini kuwa ikiwa labda hutopata wanawake kutoka Pwani ambao ni PSCs, utapata labda kwenye ngazi nyingine. Unafahamu? Na unajua yote serikali ni moja. Kwa hivyo muhimu ni mtu awe pale pahali ambapo waweza kufanya mabadiliko. Pale unaweza kufanya value addition. That is what is important. Saa nyingine si muhimu sana hivi vyeo, yes, lakini si muhimu sana. Muhimu ni what are you bringing to the table. Okay. Unaleta difference gani katika maisha ya wananchi na pia katika maendeleo ya nchi. Okay. Asante sana balozi. Dakika ni 45 imegonga baada ya saa 1 za asubuhi. Msikilizaji, tunakujumuisha katika mazungumzo yetu asubuhi ya leo. Tunazungumza naye Balozi Salma Ahmed ambaye ni kamishna katika tume ya utumishi wa umma, yani Public Service Commission, kuhusiana na huduma mbalimbali zinazotolewa kwa serikali, namna ya kuweza kufikia huduma hizo. Kama uko na hoja, maswali, unaweza kujumuika nasi 0706 591 362 au 0737 699 548. Halo Pwani. Halo Danila, habari ya asubuhi? Nzuri sana. Napo chopo.
Karibu sana mapochopocho. Unatokea wapi, mwambie mgeni wetu? Dadangu nilikuwa ni hali ya mafa ilikuwa imenishika. Dadangu pia nilikuwa nimekamatwa na homa, nilikuwa hali tabani. Lakini nashukuru Mungu sasa niko imara, Mwenyezi Mungu ameniinua na mazishi tumemaliza. Sasa naona pia majonzi yalikuwa yamenikuja kunja. Okay, pole sana. Mwambie mgeni wetu unapiga simu kutoka wapi? Mimi kwa uhakika natoka mjini Malindi. Okay. Kilifikao. Sasa mimi kuna swali moja ningetaka kumuuliza. Ameingilia mambo ya kazi za kina nafasi hizi za wanawake na nafasi za kupandishwa ngazi na hali jinsi watu wanavyoingia makazi. Lakini kuna swala taka ambalo linanichoma roho yangu mpaka dakika hii, ambalo hili kuja kukaa kwa serikali za kaunti ambapo pia ni nusu ya serikali kuu. Lakini kitu kimoja dalila ninachokiona mimi na bado kinanichoma roho, itakuwaje mtu amesoma vilivyo thabiti, yuko na shahada zake za shule, yuko na certificate ya kazi ile ambayo iko pale, lakini yule mkubwa ambaye ana pasa kupeana ile nafasi na iko nafasi imetangazwa, imekuwa ni tatizo kubwa hususan kwa hawa dada zetu. Hawezi kupata ile nafasi. Nitaongea kibaga ulaga, kwa nini hamwezi kushughulikia hili jambo la kwamba eti sharti mtu alale na mkubwa ndio apate nafasi? Ama kama amepitishwa na kuingia pale, yule atakayependa mpaka pale kwa ile ofisi awe ndiyo kwamba anahitaji kuwa naye ndiyo aweze kufanya kazi naye. Asante sana mapochopocho, nafikiri swali lake tumelipata vizuri. Utajibiwa. Halo Pwani. Dalila Fungidevo. Na dada yetu ambassador commissioner Salma, asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Mimi ni mama Rama, nafurahi kwa leo tumekuwa na mgeni mashuhuri kiasi hiki. Swali langu ni hapa, sasa hivi tuna tatizo kama serikali ya madeni, na mara nyingi imeimba serikali katika yale madeni, mojawapo ya sharti ni kwa lazima wapunguze wafanyikazi wa umma. Dada yangu mpenzi Salma, hebu niambie, wakati watakuwa mmeandika watu kazi na kumbe kuna mchakato wa kupunguza watu kazi, nani atakuwa anafanya kazi hii na mtakuwa mnatumia kigezo gani? Yaani kwako commission yako ndio itakuwa inapunguza watu kazi, ama ni HR ya kule walikotoka atakuwa wanaangalia mchakato huu? Na iwapo ni kwako, utakuwa unatumia kigezo gani katika kupunguza wafanyikazi? Asante sana kwa hayo maswali mazuri sana. Mama Rama anatokea Old Town, tumsikilize na huyu. Halo Pwani. Hello? Yes. Halo. Pwani Town. Naam. Habari ya kuamka? Nzuri sana. Mimi naitwa Crispas Maluki Mulwa. Karibu sana Crispas. Kutoka Lunga Lunga sub county. Nimeuliza swali moja. Yes. Hapa kwetu Lunga Lunga kumeajiri, Lunga Lunga hospital kumeajiriwa wafanyikazi hapo Kwale. Wafanyikazi wa hospitali wanafanya kazi na wamefanya kazi mwaka mmoja, ile kibarua ya kuajiriwa sasa ndio ukiisha, naangalia muajiriwe permanent. Lakini kuja kufikia sasa mwaka umeisha, na wakaambua mwaka umeisha, kwa hivyo wakaivyo hivyo. Haya, sawa, nafikiri tumekuelewa swali lako Crispas, tumekuelewa. Yes ambassador, tuyachukue haya. Naam. Naam, hii swala la Mama Rama nafikiri nitalijibu mwanzo. Hili ni swala kuhusiana na ile shughuli ya kupunguza watu kazini. Ndio. Nafikiri Mama Rama, hili ni jambo ambalo kusema kweli ni jambo ambalo linasumbua. Lakini pia ukiangalia utakuta kuwa jambo hili mwanzo halijafanywa. Hayo ni mambo yani ambayo yazungumzwa. Nafikiri hili ni sharti moja katika yale masharti yaliopeanwa na wale ambao walitupatia pesa, walitukopesha pesa hivi karibuni. Lakini mimi na hakika serikali yetu itashughulikia kikamilifu swala kama hili, kwa sababu unajua serikali pia lazima iangalie, ipime, itathmini.
ifanye yani ile assessment ya sawasawa kabla ya kuamua ile njia ambayo tutapitia. Kwa hivyo jambo kama hili mimi nafikiri kwa sasa lisikutie wasiwasi, hili ni jambo ambalo wakati ukifika nafikiri viongozi wetu watalishughulikia kikamilifu, walijadili alafu waangalie ndia gani itabidi sasa tupite kama kama nchi yeah. Kwa sababu ya kupunguza hao madeni, kwa sababu ya kupunguza hao madeni iwapo itafanyika, nani atakuwa ndo ana jukumu la kuwapunguza? Ni nyinyi kama taasisi kwa sababu mliwaajiri, ama zile taasisi ziko na ofisi za human resource? Kwa hivyo kule walikokuwa deployed ndiko watakapofutwa. Kwa kawaida ikiwa itafanyika process hii kawaida inafanywa kule kule tu kwenye kwenye corporation zile kama ni kule. Kama ni lakini kule. Unajua sijui kwa nini yani tunakimbilia kukuwa na wasiwasi kuhusu swala hili ambalo mpaka sasa halijakuja halijaletwa kwenye meza unafahamu. Kwa hivyo mimi ningesema tu Mama Rama kama yeye ni mfanyikazi pahali yeye aendelee tu kufanya kazi yake asiwe na wasiwasi. Na hakika wakati serikali itakapoamua watakuja na ile njia mwafaka. Asante sana. Na ile swali la mapochopocho hilo ilikuwa ni la kuhusu wale wasichana wanaodhulumiwa wakati wanatipotafuta ajira. In fact basi huyo mapochopocho na huyo Crispus nafikiri yote ambatana haya uhusiana na zaidi hayo ya kuajiriwa kwa watu katika aswa zaidi katika county. Huyu anasema lakini kuhusu wasichana kudhulumiwa kimapenzi anatafuta ajira msichana lakini mwanzo anaumbwa ngono. Mapochopocho alikuwa na hiyo lakini sasa ni wapi? Unajua kwenye county pia kuna mambo mengi yanayoendelea kule. Unafahamu dalili na fundi eh? Na hata kamujue kuwa kwenye county kuna county public service boards ambao ni tofauti na sisi kule serikali kuu. County public service board wao pia wako na uhuru, wako independent ya kuajiri, ya kufuta watu kazi na ya kuwafanyia yani kuwapatia promotion na, you know lakini hayo yote lazima afanywe kufuatana na sheria za kwenye katiba. Ushafahamu? Kwa hivyo kama kuna msichana ambaye anasumbuliwa sasa pia ni kwenda kureport because sheria pia inamhifadhi huyu mtoto huyu msichana. Ushafahamu? Anaweza kwenda akareport, si lazima kufanya vituko kama hivyo kama kwa sababu ya kupata kazi. Kupata kazi kama ameipigania na ni haki yake na ame qualify ni haki yake kufanya, lakini saa nyingine unaweza kupata watu ambao akili zao saa nyingine hawafanyi mambo ya sawasawa, hawafuati sheria, hawana maadili. Na hiyo ndio nilikuwa nasema mimi tunayo maadili katika hizo ninazoita thamani na kanuni za huduma za umma. Hii ni ile kifungu 232 yani zinaitwa values and principle of public service. Hizi zinatueleza yani vile ambavyo sisi kama wahudumu wa umma tunavutakana tupeleke kazi zetu. Usidhulumu mtu kwa sababu ya jinsia. Kama huyu sasa hiyo inakuwa ni kama inakuwa ni harassment you know. Hiyo haitakikani kabisa kwenye katiba yetu. Ushafahamu? Na haitakikani katika serikali kuu na pia hapa kwenye mashinani. Kwa hivyo county pia kuna mambo mengi ambayo yafanyika ambayo si sawa. Kufuta watu kazi kiholela. Hiyo pia haitakikani kwenye katiba. Ama kumuonea mtu unamuonea mtu ama unambagua kwa sababu hatoki eneo hilo. Hiyo pia si sawa. Ama unafuta watu kazi kwa sababu yule wewe sio uloandika, kwa hivyo wewe unataka kuleta watu wako uondoshe wale watu wa governor wa zamani. Hiyo pia si sawa. Sio sawa. Yes, ikiwa sisi tutafuata maadili haya ya thamani na kanuni za huduma za umma, hii nchi itaenda mbali sana. Kwa sababu kila mfanyikazi atakuwa pia motivated kutoa huduma bora. Unafahamu? Kwa sababu sisi sasa unajua tunafikiria pia kuleta ile kitu inaitwa performance management regulations. Tunataka kuregelea ile utendakazi bora. Kila mfanyikazi wa umma awe ana sign hii contract. Ili akubali ni malengo gani
atayatimiza katika kazi yake. Unajua hiyo ni kitu ambayo itafanya kila mtu aende sambamba. Na yule ambaye hawezi kuperform, hana utendakazi mzuri, anaweza kuwekwa kando ama anaweza kuwa sanctioned. Unafahamu? Kwa hivyo ni muhimu sana sisi, yani katika ile serikali yetu kuu, lakini haswa katika county, wakubali kufuata hizi values na principles za public service. Ni muhimu sana kwa sababu hizi ndo zitaleta uadilifu kazini. Kila hivi utakuta watu watasumbuliwa sana. Na swali la mwisho ni hili la CRISPR. Sasa yeye anazungumzia kwamba mfanyikazi ameajiriwa Lunga Lunga hospital, amepewa nafikiri ile mwaka mmoja lakini kuangaliwa. Baada ya kuangaliwa wakambua wataandikwa sasa permanent. Lakini paka sasa wanasubiria, hakuna kitu kama iliandikwa huko huko county. Sasa nafikiri Lunga Lunga hospital ni za county. Hizi ni za county bado. Ndio maana nilikuwa naja pale ambassador kuhusiana na utofauti huu ulioko katika hii public service commission na hii ambayo ya ugatuzi. Tafadhali tufafanulie pale ili msikilizaji apate kupata ufahamu. Unajua sisi tunasimamia mambo fulani muhimu katika kutoa zile huduma za kwa za umma. County wako na zile huduma zao ambazo wanafanya, wanaangalia mambo ya agriculture, wanaangalia pia mambo ya afya. Mambo ya culture, afya, museums, mambo ya kumanage ya mabarabara na traffic kwenye zile area zao, unafahamu Kwa hivyo hiyo mambo ya heritage pia ni yao, lakini unaona sasa katika county, unajua pia hapo saa nyingine pia unakuta kuna kuna changamoto hapo. Hata kumenejizo unakuta county nyingine wanashindwa really kudhibiti shughuli hizo. Ukiangalia kama ule mfano ambao tulikuwa nao Nairobi kwa mfano, unakuta sasa ilibidi national government ingilie kwa sababu kwa kweli watu walikuwa hawapati huduma. Na leo ukiangalia utakuta kuna tofauti kubwa sana kule. Ushafahamu? Kwa hivyo ni muhimu sana County Public Service Boards. Yaani hizi ndio wanaosimamia mambo ya ajira. Na utendakazi katika counties. Lazima wawajibike kwa zile shughuli ambao wamepewa katika ugatuzi. Na wanazijua. Kwa hivyo lazima waangalie kwa zile pesa pia wanavyozitumia ziende zaidi kwenye miradi ambayo yatasaidia wananchi kupata huduma bora. Kupata huduma bora kuliko kuzitumia tu kulipa mishahara. Maana saa nyingine pia wana County Public Service Board wanaandika watu kazi kiholela. Hawaangalii ile workload na functions. Ya ofisi ile ambayo wamebuni. Hawaangalii, wanaleta tu watu yani kiholela bila ya kuambatanisha zile functions, unafahamu? Maybe kwa sababu wanataka kuwafurahisha marafiki zao ambao waliwafanyia kampeni. Inawezekana, lakini sasa wakishafanya hivyo dalila, swali jingine litakalokuja, hii wage bill itakuwa kubwa. Na sasa hizo pesa zinazokuja pia kutoka hazina kule. Utazitumia vipi sasa zikija huku county? Utalipa mishahara ama utaenda kutia kwenye maendeleo sasa? Unaona? Inakuwa hujui ushike wapi. Sasa ndio unaona hiyo inaleta ile, inaleta pia mambo ya mismanagement. Na unakuta saa nyingine hata yule auditor general wanakuwa na matatizo kwa sababu pesa zinakuwa hazitumiki vile inavyotakikana. Hiyo ni changamoto kubwa. Alafu pia nafikiri changamoto nyingine kwenye county walionayo ni ile capacity. Unaona kama hizi values nilokuambia? Hizi values unajua sisi tunashurutishwa kuzifuata kama wafanyikazi wa huduma za umma. Unafahamu Na hizi kwa kweli zataka zifuatwe na hata County Public Service Board zote. Maanake hizi ndio values na principles ambazo zinaleta utawala bora. Yaani good governance, unaona? Ambao ni muhimu kwa sababu good governance ndio inaleta nidhamu. Ya kuweza kutoa huduma bora na nchi inapata kuendelea. Unafahamu? Lakini sasa utakuta si wengi ambao wanafuata hizi. Unafahamu? Na kokote unajua kama huna nidhamu hata kwa mtu binafsi, huwezi kufanya kitu cha maana kabisa. Nidhamu ndio kitu cha kwanza ambacho unahitaji kama unataka kufaulu.
okay. katika maisha. Kwa hivyo nimuulize tu swali moja ambasada kabla hujaondoka, ni kwa sababu kuhusiana na Public Service Commission na uhusiano wake na SRC katika kuangalia wale watumishi wa umma atakachukuliwa kuweza kufanya kazi katika yale mashirika ya serikali. Na nafikiri pia kuna swali moja hapa liliulizwa ni kwa nini wafanyikazi wengi sana wa umma mishahara yao inakuwa duni. Kwa hivyo PSC na SRC wanafanya nini kuhakikisha kwamba wafanyikazi wa umma pia mishahara yao yanakuwa yale ya kuwafanya waishi katika mazingira mazuri? Hilo pia ni swali zuri, kwa sababu unajua linaoathiri wahudumu wa serikali wengi sana. Lakini unajua swala hili pia, kila tukiulizwa swali lazima tuliweke kwenye context . Kwa sababu ukiangalia sasa, mwanzo yataka tufahamu SRC wao wanaangalia upande wa mishahara. Sisi ni kazi yetu ni kuajiri. Ushafahamu? Maanake sisi ndio tuna ndio ile ni kama tuseme ni recruitment agency ya executive. Sasa ukiangalia haya mishahara, kwa kweli labda mishahara hayajapanda kwa siku nyingi. Lakini sisi tushaanza kwa kufanya kuangalia, ku review zile organization structures. Unaona, kupandisha watu cheo. Hiyo kupandisha watu cheo inakuja pia na kamshahara kidogo ambao ni bora. Hiyo ni moja. Maana yake hiyo ndio tuweza kufanya. Na tuwafanya sio kwa sababu tunataka kufurahisha watu. Hiyo pia ni muhimu, kwa sababu unajua ukifurahisha mfanyikazi anakuwa yuko na motisha. Hiyo ni uzuri. Lakini tunafanya zaidi kwa sababu kimaadili si sawa kumweka yule mfanyikazi kukaa hapo miaka mingi. Yaani anasota bila kumpandisha cheo. Yes. Ushafahamu, hiyo ni moja. Lakini tukiangalia hili swala la mishahara, tuangalie pia na ule uchumi. Uchumi wetu unaendelea vipi wakati huu? Na si uchumi tu wa Kenya. Angalia uchumi wa ulimwengu mzima. Hii COVID si kitu cha kudharau. Yaani kimebadilisha sura ya maisha kabisa. Hata katika utumishi wa umma. Inabidi tufanya kazi kivengine. Unaona, mawasiliano yanafanyika kivengine. Ajira zimepotea. Ajira pia zimepotea. Watu imebidi sasa wakimbilie kwenye mitandao kama ulivyokuwa unasema fundi. Dakika zilizopita. Watu wote sasa wanaingia kwenye mtandao. Kwa hivyo kuna wengine labda watapoteza kazi, labda watapata opportunities nyingine katika hiyo teknolojia. Pia inakuza kazi. Unafahamu? Kwa hivyo ni muhimu sana tujue hii COVID imetuathiri. Na mimi na hakika uchumi ukiimarika, labda huenda mishahara pia ikapanda. Lakini sasa utazungumza vipi kuhusu kupandisha mishahara na uchumi tunaoona vile ulivyo? Okay. Na sisi peke yetu ni ulimwengu mzima. Asante. Nafikiri maelezo mazuri sana hapo umeweza kutueleza, Ambassador Salma. Pia nasikitika muda ni mchache. Natamani tu, kwa sababu tuna mengi, hata simu pia unaziona hapa zinaingia. Bado watu wako na mengi ya kuuliza, lakini siku nyingine tena tutapanga kipindi kama hichi. Mimi kushukuru kwa kuchukua muda kufika hapa kuwaelimisha watu wa Pwani. Tunashukuru sana kwa wakati wako na kila laheri na kutakia. Na mimi nashukuru sana kunipa fursa hii, na ningependa kuambia haswa candidates walioko mbali. Pia sasa tumeanzisha zile zinaitwa virtual centers ambazo wanaweza kwenda kufanya interviews. Kwa sababu tumekuwa na changamoto kufikia watu wa Turkana, Pokot, Lamu, Tana River. Kwa hivyo tunaweka hizi virtual centers kwenye kwenye ofisi zile za regional commissioner mostly. Na tutakuja kueleza vituo hivi viko wapi. Ili mtu asihisi kuwa amebaguliwa, hakupewa nafasi ya kutosha kufanya hizi interviews. Kwa hivyo kwa hayo machache, mimi ningependa kuwashukuru pia Pwani FM kunipa fursa hii ya kuja kuhamasisha wananchi kuhusu huduma zetu. Okay. Za tume yetu. Asante ni sana. Asante na Eid Mubarak. Mina la Eid. Nashukuru sana. Okay. Na